Bébri d'Ayanang, Alimang, Bébri Alimang, Wendo Waki Lady Gaga, Okonyuma Kama Baga, Soka Samata. Miki Boko, Chika Zawadi. Ah, kwanza Zawadi, ok, ok. Chini, wana, eh? Funguwa Zawadi, baby. Eh, kwa, tuna baba yao. Ni mjitoa? baby, msimu wa maembe huo. Vipi tuone? Ulembe mimi na mimi bado nitema mbema bichi. Nilikwambia mimi mjamzito. Uko pita tu hapo. Imekuwa vita? Huko bado.